Kumburu na wapadri wenzako, wa Kristiano, wa St. Peter and Paul. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ningependa tu nichukue fursa hii tena niwashukuru kwa kutukaribisha tena katika kanisa lenu. Ikiwa sio zamani sana tulikuwa pamoja, tukapata nafasi pia ya kushukuru Mwenyezi Mungu siku kama hii. Na leo tena tuko hapa. Tuko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambaye ametutendea na yale ambaye tunajua hata tutendea hata tukienda mbele. Mimi sitaki niseme mengi. Mengi tutasema tukiwa uko kwa uwanja. Yangu ni kuchukua tu fursa hii kuendelea kuwahimiza wa Kenya. Waombe amani, waombe umoja. Amani na umoja ndio msingi ya maendeleo yote. Bila amani na bila umoja ya Wakenya, hakuna lolote ambalo tutafaulu naye. Yangu ni kuwauliza Wakristiano na Wakenya kwa jumla, tuombe amani, tuombe umoja, na mtuombe sisi kama viongozi tusiwe tutatamka mambo ambayo inaweza kulete furugo au fitina au mwagikaji wa damu katika taifa letu la Kenya. Okay, thank you.